Sema najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa tena kwa damu ya mwana kondoo, natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu kwa damu ya mwana kondoo. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, sema naomba msamaha Baba katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa nije nisamezane nawe, ijapokuwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu kama damu, Baba utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, sema naomba msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Alafu ukiomba msamaha unaanza kuvaa mamlaka. Sema imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka sasa, na ikamata anga na iteka katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi na iteka kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na ikamata bahari na mashimo yake katika jina la Yesu Kristo. Unaanza sasa kuteka nyara, kuvaa mamlaka. Baba katika jina la Yesu Kristo tunajitakasa tena kwa damu ya kondoo. Watu hawa na watakasa kwa damu ya kondoo. Naomba msamaha kwa yote waliofanya kwa kujua na pasipo kujua. Jehova, imeandikwa tukuje tusemezane nawe, tuseme hoja zetu kwako na sitapata haki. Baba tunakuja mbele zako tukijitakasa tena kwa damu ya kondoo. Imeandikwa sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka, tunaikamata anga tunaiteka katika jina la Yesu Kristo, tunaikamata nchi tunaiteka kwa mamlaka ya damu ya kondoo, tunaikamata bahari tunaiteka katika jina la Yesu Kristo. Alafu kikamata hivyo, ni wakati sasa zisikie sauti ya mwana wa damu. Unaanza kusema kila madhabahu kwenye anga za kuleta ufukara, kila madhabahu za giza kwenye anga ninazishambulia sasa, ninaziponda, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Kila madhabahu kwenye nchi za giza ninazikamata sasa, ninazivunja, ninaziharibu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Na kila madhabahu iliyotengenezwa za ufukara, kila madhabahu za magonjwa, kila madhabahu za mateso iliyowekwa chini ya bahari katika jina la Yesu Kristo ninazibomoa. Unaanza kupiga madhabahu kwenye anga, nchi na bahari kwa damu ya kondoo. Baba katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu ya kondoo. Tunaikamata anga kwa mikono ya chuma, tunaiteka, maana silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tunavunja kila madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, tunapasua kila madhabahu kwenye anga, tunazisambaratisha, tunaziharibu madhabahu za kuleta ufukara, madhabahu za kuleta magonjwa, madhabahu za giza tunazishambulia sasa, tunazivunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kupasua madhabahu kwenye anga, madhabahu kwenye nchi, madhabahu kwenye bahari, tunazishambulia sasa, tunazifyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo, tunazibomoa, tunazishambulia kwa damu ya kondoo. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka sasa, nabomoa katika jina la Yesu Kristo, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, kila madhabahu iliyotengenezwa na wafalme wa giza, ninazishambulia sasa. Anza kuzishambulia kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Nazishambulia kwa moto, naziteketeza, nazishambulia kwa moto, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziponda kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuziponda, anza kuzivunja, anza kuzishambulia katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa damu ya kondoo. Kila madhabahu iliyotengenezwa inayoleta magonjwa, kila madhabahu iliyotengenezwa inayoleta ufukara, inayoleta mateso kwenye anga, nazishambulia sasa, ninazivunja, ninazibomoa, ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuponda katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kubomoa, sema katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za giza kwenye anga ninazishambulia sasa, madhabahu zote za giza kwenye nchi ninazishambulia kwa damu ya kondoo, ninazivunja, ninazisambaratisha, ninaziponda katika jina. Anza kuziponda in Jesus name kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Baba tunabomoa madhabahu za wafalme, tunazivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa ya kuleta magonjwa, ya kuleta ufukara, ya kuleta umaskini, ninazikamata sasa kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Ninazivunjilia mbali, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za giza iliyotengenezwa kuleta magonjwa, kuleta ufukara, ninazishambulia sasa, ninaziponda, ninazivunja
kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu iliyotengenezwa na mama mchawi, madhabahu iliyotengenezwa na pasta mchawi, tunazikamata sasa. Madhabahu iliyotengenezwa na wakuu wa anga, madhabahu iliyotengenezwa na wakuu wa bahari, tunazishambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tunazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tunazibomoa, tunazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotengenezwa na Mami Water, kila madhabahu iliyotengenezwa na Queen Mother, kila madhabahu iliyotengenezwa na Malkia wa Mbingu, tunazishambulia sasa, tunazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na kamata kila ngome iliyotengenezwa na waganga, ngome za kuzuia utajiri, ngome iliyotengenezwa ya kutuzuia sisi tusipate mali, tunazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja. Sema naharibu, nateketeza kila ngome ya madhabahu, nateketeza kila ngome ya kuleta umaskini kwangu, ninaibomoa, ninaivunja. Maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Navunja, naharibu, nateketeza. Anza kuzishambulia sasa. Sema nazishambulia sasa. Kila ngome ya magonjwa ninaishambulia sasa. Kila ngome inayoleta ufukara kwangu ninaishambulia sasa. Ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, teta na wanaoteta nami, na teta na kila madhabahu. Ninaivunja. Napigana na kila madhabahu, ninaipasua, ninaifyeka. Maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Kila altar iliyotengenezwa kwa ajili yangu ya kunileta chini, kila altar, kila madhabahu iliyotengenezwa ya kunifunga, ninaishambulia kwa damu na kondoo. Ninaibomoa, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja, anza kuzisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule anitie nguvu. Kila madhabahu naivunja katika yule anitie nguvu. Kila ngome naibomoa katika yule anitie nguvu. Kila malango ya kunizuia mimi ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Malango yote ya milele iliyotengenezwa ya kunileta kwenye magonjwa ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuivunja, anza kuisambaratisha. Unaanza kuomba, unasema, inuka ewe madhabahu iliyotengenezwa ya kunizuia mimi, ewe madhabahu ya kuleta ufukara kwangu, inuka, ninakuvunja katika jina la Yesu Kristo. Ninakupasua, ninafyeka kila madhabahu, ninaiteketeza. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, bomoeni hata kwenye misingi. Nami naibomoa hata kwenye misingi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kubomoa madhabahu kwenye anga, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu kwenye nchi ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za ufukara ninazivunja. Unaanza kubomoa, unasema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu za ufukara ninazikamata sasa, ninazibomoa. Madhabahu kwenye anga ninazikamata sasa, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu ya kuzuia utajiri, madhabahu ya kuleta magonjwa ninazishambulia sasa. Kila madhabahu ya giza, madhabahu za familia, anza kukusanya sasa. Madhabahu za familia nazikusanya, ninazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zilizopandwa kina baba ninazikamata sasa, ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga madhabahu za familia katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za familia za kuleta magonjwa ninazishambulia sasa, ninazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninaziharibu kila madhabahu ya kuzuia ndoa, kila madhabahu ya kuzuia biashara, kila madhabahu ya kuzuia afya ninaishambulia sasa, ninazibomoa, ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nazikamata kwenye ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Naangusha kila ngome inayoleta magonjwa, naangusha kila ngome ya adui inayoleta ufukara, ninaipasua, ninaivunjilia mbali kwa damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kusambaratisha. Unaanza kuomba, unasema, kila ngome iliyotengenezwa kwangu ya kuleta ufukara kwangu ninaishambulia. Kila ngome iliyotengenezwa ya kuleta magonjwa ninaishambulia sasa, ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ninashambulia sasa, ninazibomoa, ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Chochote ambacho kimetengenezwa kilete ufukara kwangu ninashambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninabomoa, ninavunja
katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tupige mikataba sasa, nataka tuvunje mikataba, na unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme wa giza, kila mikataba iliyotengenezwa na wakuu, ninaikamata sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninaivunjilia mbali, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo, ninaishambulia sasa mikataba ya magonjwa, mikataba ya mauti, mikataba ya ufukara, ninavunja kila mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu, ninapasua, ninasambaratisha. Anza kupiga mikataba sasa, mikataba ya familia ya kuleta ufukara kwangu, mikataba ya nchi ya kuleta ufukara kwangu, ninaishambulia sasa, maana imeandikwa, mahali nitakapokanyaga na waya miguu yangu nitapamiliki. Kila mikataba ambayo inazuia nisimiliki gari, kila mikataba inayozuia nisimiliki makampuni, ninavunja hiyo mikataba, ninapasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba, anza kusambaratisha mikataba yote iliyotengenezwa ya kunitesa mimi, mikataba yote iliyotengenezwa na mama mchawi, mikataba yote iliyotengenezwa ya kuleta magonjwa, mikataba yote iliyotengenezwa ili nife mimi, ninaishambulia sasa, ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba ya giza ninaishambulia sasa. Anza kushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kama ujui mikataba gani, unasema kila mikataba ya giza ninaishambulia sasa, navunja mikataba yao katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule anitie nguvu. Kwa mamlaka ya damu na kondoo imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Nashambulia kila mikataba iliyofanyika juu yangu, ninaivunja, ninaisambaratisha. Mikataba ya kunizuia mimi, mikataba ya ufukara, ninaishambulia sasa, ninaipasua, ninaifyeka, ninaiharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu mikataba, anza kuvunja kila mikataba iliyotengenezwa ya nchi, kila mikataba iliyotengenezwa ya kunifunga mimi, ninaishambulia sasa, ninaiponda, ninaivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninaiharibu, ninaipiga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kusambaratisha, anza kupasua, anza kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu mikataba iliyotengenezwa ya kunizuia mimi, mikataba iliyotengenezwa ya kunifunga mimi, mikataba iliyotengenezwa ya kuleta magonjwa kwangu, ninaishambulia sasa, ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Mikataba iliyotengenezwa ya kumfunga mke wangu na familia yake, ninaishambulia. Mikataba iliyotengenezwa ya kufunga nchi, ninaishambulia. Mikataba iliyotengenezwa ya kuzuia biashara zangu, mikataba iliyotengenezwa, ninaiharibu. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawa sana mapenzi yako, basi Baba utatenda. Baba, tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, tukivunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yetu, mikataba ya kuzimu iliyotengenezwa, mikataba ya mauti iliyotengenezwa, mikataba ya umaskini iliyotengenezwa, mikataba ya kuleta magonjwa, tunaishambulia sasa. Mikataba ya kuibia nyota, tunaishambulia, tunaipasua, tunafyeka mikataba za wafalme wao, mikataba za wakuu wao, tunazishambulia katika jina la Yesu Kristo, tunazibomoa, tunazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua kila mikataba iliyotengenezwa na mfalme, kila mikataba iliyotengenezwa na mkuu, kila mikataba iliyotengenezwa na mfalme wa giza, tunaishambulia sasa, tunavunja hiyo mikataba katika jina la Yesu Kristo, tunabomoa hata kwenye misingi, maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondo. Nasi tunavaa mamlaka sasa, tunaponda kila mikataba iliyotengenezwa kutuzuia sisi, tunaponda kila mikataba iliyotengenezwa ya kuleta magonjwa, tunapasua. Sema pasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mikataba ya kuleta ufukara, ninakufyeka, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba ya magonjwa, ninakuvunja, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba ya ufukara, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Unaanza kuomba, unasema mikataba, leo utasikia sauti ya mwanadamu, ninakubomoa. Ewe mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu, ninakuvunja leo na kuapisha, utasikia sauti ya mwanadamu, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, ninakuponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga roho ya ufukara iliyotumwa sasa. Nataka tushambulie hizo roho sasa
tuzivunje. Nataka tushambulie hizo roho. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe roho ya umaskini, ewe roho ya mauti, ewe roho ya ufukara, ewe roho uliyetumwa kunifunga, ninakushambulia na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mkuu wako namshambulia na mfunga katika jina la Yesu Kristo. Na unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo, na wafalme waliotumwa kwangu ninawashambulia, ninawafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, wafunge wafalme wao kwa pingu za chuma na wakuu wao kwa minyororo. Unaanza kufunga kila roho iliyotumwa ya kunizuia mimi, ninaifunga. Wachawi wote waliotumwa wa kuniroga mimi, ninawafunga. Anza kuwafunga wachawi, funga na kila roho katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuwafunga, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila roho zilizotumwa za kunifunga nazifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho ya magonjwa iliyotumwa ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wote walionizunguka mimi nawafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wote walionizunguka mimi ninawafunga katika jina la Yesu Kristo, na wafalme wote waliojipanga ili kushindana na mimi ninawafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga wafalme waliotumwa kukufunga, unawafunga katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho iliyotumwa ili kukuzuia wewe unaifunga katika jina la Yesu Kristo. Kama umeifunga, nataka tuitandike, nataka tuipasue, nataka tuifyeke. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataibika na kutahayarika, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, nami naamuru kwa damu na kondoo na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia radi sasa juu ya wafalme walioleta magonjwa, na achilia radi sasa katika kila roho iliyotumwa kunifunga, roho ya uchunguzi iliyotumwa, na achilia radi. Ninaipasua, ninaiteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, ninakufyeka. Ewe mtaabishaji wa biashara, ninakuponda, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, ninakufyeka. Ewe mfalme wa giza, ninakupasua. Ewe mkuu, ninakushambulia kwa moto, ninakufyeka. Ewe roho uliyetumwa ili kunifunga mimi, ninakufyeka. Roho ya umaskini iliyetumwa, roho ya magonjwa iliyetumwa, ninaishambulia sasa, ninaifyeka, ninaipasua, ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga sasa, anza kupiga ile roho. Sema katika jina la Yesu Kristo, roho ya ufukara iliyotumwa, ninakuponda, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme uliyeleta magonjwa, ewe mfalme ulioleta ufukara kwangu, ninakushambulia kwa moto lao, ninakushambulia, ninakuteketeza kwa moto lao, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi uliyeleta ufukara kwangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda ukifyeka kila roho. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyotumwa, kila mchawi aliyekaa kunizuia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo aliyetumwa kunifunga, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pepo aliye ndani ama yule anayetenda kazi nje, ninakushambulia sasa, ninakuponda. Kila roho ya ufukara iliyotumwa kwangu, ninakufyeka. Anza kuachilia moto. Unaanza kuomba, unasema kupigana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Enyi wafalme mliojipanga kuleta ufukara kwangu, ninawashambulia sasa, ninawaponda katika jina la Yesu Kristo. Enyi wakuu mliojipanga kunizuia mimi, ninawakamua, ninawashambulia sasa, ninawaponda katika jina la Yesu Kristo. Kila roho pepo mchafu aliyetumwa kunizuia mimi, majeshi ya pepo baya aliyotumwa kunizuia mimi kwenye ulimwengu roho, ninazishambulia sasa, ninazifunga, ninazibomoa, ninazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na wachawi wote walionizunguka mimi ili kunizuia, ninawashambulia kwa moto lao, ninawashambulia katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Ninawavunja katika jina la Yesu Kristo, ninawaponda kwa moto lao, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu, ukiwafyeka, ukiwavunja, ukiwasambaratisha njia panda, ukiwaweka kwenye njia iliyojaa utelezi na giza. Unaanza kuomba, unasema ewe mtesi wa ndoa yangu, ninakufunga, ninakupasua. Ewe mtesi wa maisha yangu, ninakushambulia kwa moto, ninakuvunja katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi wa biashara yangu, nateta nawe leo, napigana nawe leo, ninakuvunja. Ewe mfalme unayetawala afya, ewe mfalme wa kuzimu unayetawala ndoa, ninakushambulia. Unayetawala uchumi, unayoleta magonjwa, unaanza kumtaja katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga unayoleta ufukara kwa
kwangu, ninakushambulia sasa, ninakuponda kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila mchawi aliyekaa mbele yangu kunizuia, ninakushambulia. Kila wakala wa kuzimu, all messengers of darkness waliokaa kunizuia, ninawashambulia sasa, ninawafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia biashara yangu, anayezuia kazi yangu, anayezuia mtaji wangu, nami nakukamata sasa, ninakuponda, ninakuvunja, ninakusambaratisha, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyeweka mikataba ya kuzuia ndoa yangu, uliyeweka mikataba ya kuleta magonjwa, uliyeweka mikataba ya kuzuia nisimiliki nchi, ninakushambulia sasa, ninakuponda. Ewe mfalme wa giza unayoshika biashara, ewe mfalme wa anga unayoshika uchumi, ninakushambulia sasa, ninakufyeka. Anza kutandika wakuu wanaoshika uchumi. Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe mkuu unayeshika uchumi, ewe mkuu unayelinda finances, ninakushambulia sasa, ninakuponda katika jina la Yesu Kristo, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyetuma roho ya ufukara kwangu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Uliyetuma roho ya magonjwa kwangu, pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyeiba nyota yangu, ninakushambulia sasa, ninakupasua, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyeleta magonjwa, uliyeleta ufukara kwangu, unayenifunga nisiolewe, unayefunga nisipate mchumba, unayefunga biashara zangu, ninakushambulia sasa. Unayefunga njia zangu za kupata pesa, ninakushambulia, ninakuponda, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu na kafara zao. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Nikiangusha mawazo na chochote ambacho kimejiuniwa juu ya mawazo ya Bwana, nami nashambulia sasa kafara yoyote ya kishetani iliyotolewa kwangu, ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Na nyamazisha ile damu inayonena magonjwa, na nyamazisha ile damu inayonena ufukara kwangu, ninanyamazisha ile damu ya kafara yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninavunja na haribu, na achilia moto, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, ninasababisha moto katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, vaa kigao na ngao, imeandikwa vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku za uovu. Nami navaa silaha za Bwana za vita, nateketeza kila kafara iliyotolewa, nateketeza kafara iliyotolewa familia, nateketeza kafara iliyotolewa umaskini, nateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na nyamazisha damu inayonena magonjwa, na nyamazisha damu inayonena ufukara kwangu, na nyamazisha damu inayonena laana kwangu. Ninapiga na haribu na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga ukiharibu, anza kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kupasua sasa, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kafara iliyotolewa ili kuniweka mimi kwenye mateso, ninaishambulia sasa, naiponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila damu inayonena magonjwa kwangu, ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila damu na kafara iliyotolewa ili kunizuia mimi nisimiliki nchi, ninaivunjilia mbali, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mahali nitakapokanyaga na wayo ya miguu yangu nitapamiliki. Imeandikwa, Bwana amenitangulia nami natangulia sasa, nikisawazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, nikiteketeza kila kafara iliyotolewa kunizuia, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuvunja, unasema katika jina la Yesu Kristo, na bomoa hata kwenye misingi, na vunja hata kwenye misingi kwa damu na kondoo, na pasua kafara zilizotolewa, ninaziharibu, ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tupige sasa ndoa za kishetani. Anafunga ndoa na wewe, anatumia nyota yako, alafu unabaki hoi. Naanza kuomba sasa, unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, na vaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Yoyote wae aliyenifungisha ndoa na kila mikataba yao, na vunja hiyo ndoa ya giza, na pasua kila ndoa ya kishetani. Anayekuja kuniingilia kimwili usiku, ninamshambulia sasa, ninamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyetumwa kufungisha ndoa na biashara yangu, kufunga ndoa
na baraka zangu ninamshambulia sasa. Navunja kila ndoa ya kishetani, na pasua kila ndoa ya giza iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho. Namfyeka aliyekuja kutumia nyota yangu kupitia ndoa za giza, ninamfyeka. Anza kuvunja ndoa ukimfyeka aliyekuja kukuzuia, ukimponda katika jina la Yesu Kristo, ukimtaabisha, maana kila wae kupanga naye atakufa kwa upanga. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa ya kishetani aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza, ninamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na hiyo mikataba aliyofanya, ninavunja mikataba yao katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyekuja kufunga ndoa na mimi kwenye ulimwengu roho ili kunizuia nisipate, ninamshambulia sasa, ninamfyeka kwa damu na kondoo. Na pasua katika jina la Yesu Kristo kila ndoa ya giza, ninaisambaratisha. Pete zao za uchumba ninaziponda, ninavunja kila mikataba ya ndoa ya giza, ninaisambaratisha kwa damu na kondoo. Ninafyeka, ninaharibu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, nayeweza mambo yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa, kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Nami naliita jina la Bwana sasa, nikivunja kila ndoa ya giza, nikipasua kila ndoa ya ufukara iliyotengenezwa kwangu. Na pasua kila mamlaka ya giza iliyokuja kwa sababu ya ndoa ya giza. Ninavunja kila pete ya uchumba, ninavunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kupiga tu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na yaweza mambo yote katika yule nitie nguvu. Na vaa mamlaka sasa aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza, ninakushambulia sasa, ninakuvunja, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kunifunga ili nisipate mchumba, aliyekuja kufunga biashara yangu, ninakushambulia. Aliyekuja kunifunga akatupa magonjwa kwangu, akatupa ufukara kwangu, ninamshambulia. Ndoa zote za giza ninaziharibu, ninaziponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo, ninazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unapasua, unafyeka, unaharibu, unaponda katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akasema nao kwa hasira, akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema, tazama leo umekuwa mtoto wangu nami nimekuwa baba yako. Utaomba chochote utakacho nami nitakupa. Miisho ya ulimwengu kwa urithi wako, nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Nami navaa mamlaka sasa. Yule aliyekuja kunizuia nisimiliki mataifa, yule aliyekuja kuzuia nisimiliki biashara, ninamvunja, ninamsambaratisha. Na ndoa zao za giza ninazisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na ndoa zao za mauti ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na mfalme aliyekuja kunizuia nisimiliki nchi, ninamponda, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Nataka sasa tupige kila alama. Anakufungisha ndoa, anakuwekea alama ya umaskini. Kuna watu wamewekewa alama ya kushindwa kwenye ulimwengu roho. Ndio maana Paulo anasema katika jina, ndio maana Paulo anasema, mtu yote asinitaabishe, maana mwilini mwangu niko na chapa za Yesu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila chapa na alama ya kuzimu, alama ya ufukara, alama ya kuzuia biashara yangu, alama ya kukataliwa niliyowekewa kwenye ulimwengu roho, ninaifuta kwa damu na kondoo, ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Alama ya ufukara, alama ya umaskini walioniwekea mimi kwenye ulimwengu roho, alama ya kukataliwa, alama ya kufunga mafanikio, ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila chapa ya kuzimu ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufuta chapa na alama za mauti. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote asinitaabishe. Ufukara na chapa yake ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kukataliwa na chapa yake ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Alama ya mauti ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alama ya kupata na kupotea ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu kila chapa na alama. Unasema katika jina la Yesu Kristo, alama ya kukataliwa ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alama ya ufukara ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alama ya kukosa ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Alama ya kuonewa ninaifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, na mamlaka, alama ya hasara, alama ya kupata na kupotea ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Nasababisha moto kwenye ulimwengu roho, nikiteketeza kila chapa na alama ya mauti, nikiteketeza kila chapa na laana iliyotengenezwa kwangu, ninaifuta
kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa milini metu kuna chapa za damu ya Yesu, mtu yote asistaabishe. Baba, navaa mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kila chapa ya mauti, ninafuta kila chapa iliyowekwa juu ya watu hawa, chapa ya kukataliwa, chapa ya kuzuia mtaji, chapa iliyowekwa ya kuleta ufukara, ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Ninaiteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninaiponda katika jina la Yesu Kristo, na yule anayewinda maisha yake ninamfika, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Kwa mamlaka ya damu na kondoo na kwa mamlaka sasa, yule anayewinda maisha yetu ninakufika kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa anawinda roho zetu kama vile mwindaji anavyowinda kware kwenye milima. Nami namshambulia aliyeweka chapa kupitia uwindaji wa giza. Ninamfyeka kila monitoring spirit aliyetumwa, kila pepo aliyetumwa umaskini, ninamshambulia sasa, ninamfyeka na chapa zao ninazifuta kwa damu na kondoo, maana imeandikwa na wakamshinda kwa damu na kondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda kila chapa katika jina la Yesu Kristo. Nashinda kila chapa ya mauti kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nashinda katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu, tuitishe utajiri wetu, maana sisi tumezaliwa na Mungu na tumeushinda ulimwengu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndiyo mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Na vaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na jenga madhabahu sasa, madhabahu ya utajiri, madhabahu ya afya, na yajenga katika jina la Yesu Kristo. Nikibomoa yule anayezuia nisijenge madhabahu, nikimfyeka anayezuia nisijenge madhabahu ya Bwana, na jenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Unajenga, unabomoa anayezuia, unajenga, unamfyeka anayezuia usijenge. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa sisi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitotufikia sisi. Baba, najenga madhabahu mapya sasa katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ushindi juu ya watu hawa. Najenga madhabahu ya kupata tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, madhabahu ya ufalme najenga sasa, maana imeandikwa na wainua wahitaji Baba kutoka mavumbini. Madhabahu ya kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Yale mateso ndo sasa basi ninapiga anayeleta mateso, ninamvunja anayezuia tusijenge nyumba ya Bwana, ninampasua anayezuia tusijenge madhabahu ya Bwana, ninamfyeka, ninamtahayarisha yoyote anayezuia ni tusijenge madhabahu ya damu na kondoo. In Jesus name. Ukishajenga sasa, nataka sasa tuendee hazina za gizani, ile maana iliyofichwa mahali pasiri, nataka tuiendee. Unaanza kuomba, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa umenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri kwenye ulimwengu wa roho. Baba, naifuata sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nachukua kila hazina utajiri, nachukua sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hazina ya kupata mali tena ninaiteka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mlinzi wa madhabahu, ninakufyeka. Ewe mlinzi wa malango, ninakuponda, ninakuvunja unayezuia nisipate, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, sema katika jina la Yesu Kristo, ile hazina iliyofichwa mahali pasiri, ile maana iliyowekwa mahali pasiri, ninaiendea sasa. Na bomoa kila kipigo cha shaba, ninavunja kila malango ya chuma ya kunizuia nisipate, ninaipasua, ninaifyeka, na kusanya mali yote iliyowekwa mahali pasiri. Ninadai nyota yangu, achia sasa. Na kusanya kila hazina ya gizani, ninaikusanya sasa. Achia nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kupiga ukimwambia achia. In Jesus name. Unasema katika jina la Yesu Kristo, enyi walinzi wa madhabahu, enyi walinzi wa malango, ninawafyeka. Achia mali iliyoletwa, achia mali iliyopewa na Bwana, achia afya, achia utajiri. Ewe mlinzi wa lango, ninakuvunja vipande. Achia biashara yangu, achia ndoa yangu, achia nafsi yangu, achia nyota kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumwambia achia sasa, maana nimepewa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Ninakushambulia
ninakushambulia kwa damu na kondoo, ninakushambulia, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninakupasua. Unayezuia nisimiliki gari, unayezuia nisimiliki afya, ninakushambulia, maana uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo mbele za Bwana. Na mimi navaa mamlaka sasa, yule anayezuia uhai wangu, yule anayezuia utajiri wangu, ninamponda, ninamfyeka, ninamvunja vunja, maana imeandikwa, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu uliteka. Mimi ni mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nateka afya, unaanza kuteka. Nateka ndoa, nateka biashara, nateka mali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuteka sasa. Sema nateka nyota yangu katika jina la Yesu Kristo. Nateka afya kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuteka utajiri na uteka katika jina la Yesu Kristo. Utajiri wa nchi na uteka. Ewe mkuu wa nchi, ninakusambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mfalme wa nchi, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nateka afya in Jesus name. Nateka magari, nateka makampuni, maana imeandikwa, ni haki yangu kuwalipa mateso kwa wale nitesao. Yule anayeleta mateso kwangu ninakufyeka nikiteka nchi. Yule anayeleta mateso ya kuleta laana kwangu ninakufyeka. Nateka nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nateka afya katika jina la Yesu Kristo. Nateka biashara kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nateka nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuteka sasa. Sema nateka, na yule anayezuia ninamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nateka biashara, nateka ndoa, nateka afya. Unaanza kuteka, unateka ukisema, nasawazisha kila magumu yaliyowekwa kwangu, nasawazisha kila milima magumu yaliyotengenezwa kwangu, ninavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninapasua, ninafyeka kila magumu yaliyowekwa kunizuia mimi nisipate. Ninaharibu katika jina la Yesu Kristo kila kizuizi kilichowekwa kwangu. Ninavunja vunja kila kizuizi inayozuia nisimiliki afya, inayozuia nisimiliki nchi, kila kizuizi kilichowekwa inazuia nisimiliki ndoa. Ninavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Nami navaa mamlaka sasa na kusanya mali iliyofichwa mali pasiri. Nateka afya, nateka utajiri kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, nampenda nipendaye, aniombaye kwa bidii ataniona. Naam, utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Nateka heshima, nateka mali inayodumu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yule anayezuia ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia ninamponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yule ananizuia ninakusambaratisha. Narudisha, anza kurudisha mali sasa. Sema narudisha vyote vilivyoibiwa kwenye mapango, narudisha kwenye nchi, narudisha kwa damu na kondoo. Kwenye bahari narudisha vyote vilivyopelekwa kwenye bahari, ninavirudisha sasa kwa damu na kondoo. Vyote vilivyopelekwa kwenye anga ninazirudisha sasa. Anza kuripossess, anza kuripossess sasa. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha vyote vilivyoibiwa, naziamuru zidhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baraka zangu nazionekane sasa. Narudisha vyote vilivyopelekwa chini ya bahari, ninavirudisha. Vilivyopelekwa kwenye anga ninazirudisha, nikisambaratisha mfalme wa anga, nikipiga yule mkuu wa baharini, ninamvunja vunja yule nyoka wa baharini anayezonga zonga, ninakupasua. Narudisha hazina zote zilizopelekwa kwenye bahari, ninarudisha hazina zote zilizopelekwa kwenye nchi. Unaanza kurudisha. Unasema katika jina la Yesu Kristo, narudisha baraka zangu, maana imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Narudisha baraka zangu sasa. Baraka zangu zilizopelekwa kwenye anga ninazirudisha. Baraka zangu zote zilizopelekwa kwenye nchi ninazirudisha kwa damu na kondoo. Anza kurudisha. In Jesus name, anza kurudisha kwa damu na kondoo. Narudisha baraka zangu katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naangusha kila fikra ya ufukara iliyowekwa kwangu. Ninaangusha kila fikra ya giza iliyowekwa kwangu. Ninashambulia kila fikra iliyotengenezwa na wakuu wa anga ya kuleta magonjwa. Ninavunja na haribu na teketeza katika jina. Unarudisha ukiangusha fikra zao kwa damu na kondoo. Unaanza kuomba, narudisha afya yangu, na fyeka fikra zao, fikra za magonjwa walioweka kwangu, ninaziangusha katika jina la Yesu Kristo. Fikra zilizowekwa kwangu ninaziponda. Fikra za kushindwa kwenye maisha ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kurudisha, unarudisha. Narudisha afya yangu, narudisha mali yangu kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, niijaze dunia na niitiishe. Kwa damu na kondoo naitiisha utajiri na utiisha sasa.
sasa katika jina la Yesu Kristo. Narudisha afya, narudisha maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha ndoa yangu, unarudisha vyote vilivyoibiwa. Unaanza kuomba, unasema amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Na mamlaka sasa, na yatoa aliyemeza biashara yangu, na yatoa kwenye matumbo yake aliyemeza ndoa, na yatoa sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Unaanza kuambia sasa, uliyemeza biashara yangu achia katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza ndoa yangu achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyemeza kazi yangu achia kwa damu na kondoo. Uliyemeza ndoa, uliyemeza utajiri wangu, ninakuapisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, achia. Uliyemeza nyota, ninakufyekelea mbali, achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kumwambia achie, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome kwa damu na kondoo. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atatoa. Na mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Mali iliyomezwa na joka ninairudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mali iliyomezwa na nchi ninairudisha sasa kwa damu na kondoo. Mali iliyomezwa na wafalme ninairudisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mali iliyomezwa na wakuu wa giza ninairudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yule anayezuia ninamponda katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia ninamvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mkuu wa familia mchawi ninakushambulia. Kama kuna mchawi kwenye familia, unaanza kumtaja, unasema ewe mchawi wa familia ninakushambulia, ewe mchawi unanizuia ninakushambulia sasa. Imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi. Ewe mama mchawi, ewe pasta mchawi, ninakufyeka. Anza kupiga wachawi wanakuzuia. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mama mchawi, ewe binti mchawi, ewe mtoto mchawi unayenizuia mimi, ninakufyeka, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninakupasua ewe mchawi unayoleta ufukara kwangu, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi unayeleta magonjwa kwangu, ninakupasua, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi unayeleta laana kwangu, ninakushambulia. Ewe mama mchawi, ewe dada mchawi, napigana nawe sasa, ninakupasua, ninakuvunja kwa damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule nitie nguvu. Imeandikwa Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Unasema imeandikwa, Mungu kwangu ndio kimbilio na nguvu, na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Na kushambulia ewe mchawi unaoleta mateso kwangu, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi unayepeleka jina langu kwenye madhabahu za giza, ninakushambulia sasa, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme wa giza unanizuia mimi, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi unayetaka kuzuia biashara, ewe mchawi unayeleta vizuizi kwangu, ninakushambulia kwa moto lao, ninakupasua. Maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Unaanza kuomba, unasema imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Unayeleta makwazo kwangu, ninakushambulia kwa moto, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unayeleta makozo juu ya biashara yangu, ninakushambulia sasa, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mwizi wa ndoa, ewe mwizi wa biashara, ewe mwizi wa nyota, ninakupasua, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuweke ulinzi sasa, nataka tuweke ulinzi. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, Baba, malaika zako fanya matuo kuwalinda wale wanaokuabudu. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya baraka zangu, naweka ulinzi juu ya afya yangu, naweka ulinzi juu ya utajiri wangu. Maana imeandikwa, usimsahau Bwana kupae nguvu ya kupata utajiri. Nami naweka ulinzi juu ya utajiri wangu, naweka ulinzi juu ya nyota yangu, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu, juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana nyumba isipolindwa na Mungu, basi walinzi wanakesha bure. Nami naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu. Anza kuweka ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Baba alimzungishia Ayubu ukingo pande zote, akabariki kazi ya mikono yake. Nami naamuru kwa damu na kondoo, ule ukingo wa ulinzi unizunguke nami kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Baba yule aketie juu hata wacha mguu wangu usongezwe. Ewe mkuu wa Israeli, unanilinda nilalapo, unanilinda
haulali wala usinzii katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi katika biashara yangu, naweka ulinzi katika maisha yangu, naweka ulinzi katika ndoa yangu, naweka ulinzi katika chochote ambacho nakifanya mimi, naweka ulinzi kwa mamlaka ya Mwana-Kondoo, ulinzi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Wale wezi wa nyota ninawafika, wale wafanya biashara wa mili na roho za watu ninawaponda katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuamuru baraka zetu zidhihirike kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka imeandikwa, atukuzwe Mungu Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, na amuru baraka zangu zote zilizokwama kwenye ulimwengu wa roho zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, zianze kuonekana sasa katika jina la Yesu Kristo. Ile maana iliyofichwa mahali pasiri ianze kudhihirika sasa, ile hazina ya gizani ianze kuonekana sasa kwa damu ya Kondoo, na iapisha na ifungulisha na iamuru ianze kuonekana sasa. Ninailazimisha kwa mamlaka ya damu ya Kondoo idhihirike kwangu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya Mwana wa Damu, na lazimisha baraka zangu zisikie sauti ya Mwana wa Damu katika jina la Yesu Kristo. Zidhihirike kwangu kwa mamlaka ya damu ya Kondoo, zidhihirike. Anza kulazimisha, unaanza kuomba, unasema nalazimisha baraka zangu na yule mkuu wa anga anayezuia ninamponda katika jina la Yesu Kristo, na yule anayezuia maombi yangu ninamfyeka kwa mamlaka ya damu ya Kondoo. Malaika wa giza na washambulia, pepo mchafu aliyetumwa kunizuia ninamfyeka, na lazimisha baraka zangu zidhihirike tena kwa mamlaka ya damu ya Kondoo, zionekane kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ile cheti ya biashara idhihirike sasa kwa damu ya Kondoo. Ile bank Baba ianze kuonekana sasa kwa damu ya Kondoo. Ile biashara ianze kuonekana sasa, ule mtaji uanze kuonekana sasa kwa damu ya Kondoo, na yule anayezuia ninamponda kwa mamlaka ya damu ya Kondoo. Ile biashara ianze kuinuka sasa kwa damu ya Kondoo. Ile ndoa ianze kuonekana sasa kwa damu ya Kondoo. Ile kazi ianze kuonekana sasa kwa damu ya Kondoo, maana umebariki kazi ya mikono yangu. Imeandikwa, mali nitakapokanyaga na wayo ya miguu yangu nitapamiliki. Kule kumiliki sasa kuanze kudhihirika sasa, maana imeandikwa, wana wa shetani ni bayana na wana wa Mungu ni bayana. Sisi ni wana wa Mungu, tunaitiisha nchi. Sisi ni wana wa Mungu, tunatiisha biashara. Sisi ni wana wa Mungu, tunatiisha afya kwa damu ya Kondoo. Umaskini pasuka vipande, magonjwa pasuka vipande, ufukara vunjika vipande. Tunatisha, baraka zetu zinadhihirika kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu ya Kondoo. Imeandikwa, umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa, hekima yako Baba inajulikane kupitia makanisa isiyo na mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ile hekima ya mbinguni, ile hekima ya kupata biashara, ile hekima ya utajiri idhihirike kwetu kwenye ulimwengu wa damu na nyama leo katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani akavunja laana za Torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Yule anayezuia baraka za Ibrahimu zisifikie sisi tunamfyekelea mbali kwa mamlaka ya damu ya Kondoo, maana imeandikwa, ijapokuwa alikuwa tajiri akaishi maisha ya umaskini ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka, tuwe matajiri. Na mimi naamuru kwa damu ya Kondoo, yule anayeleta ufukara kwetu tunamfyeka, tunamvunja kwa mamlaka ya damu ya Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kubomoa, endelea kufyeka Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu ya Kondoo. Kila madhabahu Jehova iliyotengenezwa ya kuleta ufukara, kila maagano yaliyotengenezwa na kila matambiko yaliyofanywa na mikataba yote iliyotengenezwa tunaivunja vipande, tunaipasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, tunaweza mambo yote katika yule atutie nguvu. Tunamiliki nchi na tunaitiisha katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopelekwa kwenye bahari tunakirudisha, chochote kilichomezwa kwenye nchi tunakirudisha, chochote kilichomezwa kwenye anga tunakirudisha. Tukiwashambulia wakuu wote wa anga, tunawashambulia wakuu wote wa bahari na wafalme wao, tunawashambulia, tunawafunga, tunawapasua, tunawafyeka. Ewe mama mchawi, ninakushambulia kwa moto, unayepeleka majina, unayeroga kupiga mafundo, unayeroga kwa vitabu, tunakushambulia. Pasuka katika jina la Yesu Kristo, tunakufyekelea mbali
Kwa mamlaka ya damu ya Mwanakondoo tunaharibu kila mikataba ya kichawi, tunaharibu kila mikataba ya giza kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tumeomba haya kupitia mwanao Yesu Kristo. Imeandikwa, matayarisho ya farasi ni yetu, ila vita ni vyako, na sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tunabomoa hata kwenye misingi, na yoyote anayepanga kujenga madhabahu ya giza juu yetu, tunaamuru moto ulao umpate ghafla katika jina la Yesu Kristo. Ardhi ifunguke na imeze huyo mchawi ghafla, angali hai, ashuke pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu ya Mwanakondoo. Maana imeandikwa, umetufunza mikono yetu nguvu hata kuvunja pindo za adui, na mimi na mamlaka anavunja kila mapigo ya shaba, na pasua kila mishale ya mauti, ninaivunja kila mashimo ya uharibifu, tunaifikilia mbali kwa mamlaka ya damu ya Mwanakondoo. Baba, tumeomba haya kupitia mwanao Yesu Kristo, and it's in Jesus name we pray, trust and believing.